kijani ya parachichi hii, Safari Green. Kama unavyoona tayari tumeshapakia Alaf Limited hapa, tunasubiria tu tax invoice kwa ajili ya kuelekea site ya mteja kwa ajili ya kuondoka hapa kiwandani Alaf. Kama unavyoona mazingira ya mizani kwa mtu ambaye ameshafika Alaf hapa. Hapa sisi wakala mabati workshop tunafanya kile anachotaka mteja tu. Tunatoa free delivery mpaka site ya mteja au tunampa punguzo zuri asafirishe mabati yake mwenyewe. Kupitia wakala mabati workshop tuna supply mabati ya Alaf, pia tuna supply mabati ya Sunshare. Uhakika na value ya pesa yako.